Vema TV. Kwanza mkishaniona tu mnajua tayari mzee wa kumu amefika na mambo ndio yanazidi kwenda. Kwanza kabla ya yote kuna mtu anayonifahamu jina langu. Jina lako nimelisikia nikiwa mtoto. Kwa sasa umeshakuwa mtu mkubwa. Acha nikukumbushe. Naitwa Mashati OG. Ninaposikia jina lako napata uchungu. Jina kubwa, jina ambalo linagombaniwa na watu. Pale mpaka mapule. Wewe najua una wivu, uwezo kanisifia hata siku moja. Wewe unasemeje wewe? Pale mpaka manikini. Na leo hupati soda sasa kwa taarifa yako. Yaani paka unisifie. Ndio naweza na leo. Na sio hii hapa. Hii hapa ni ya kwako shinje. Alafu hii hapa nyingine ni ya wewe budagara. Ukinisifia leo vizuri lazima mimi ya soda. Na wali na nyama. Lazima wali uwepo, mnashushia. Lazima. Naogopa kusema lakini acha tu niseme. Unajua gona katangazia vita kabudagara lakini bado kanakubamiza tu. Yaani unapigwa tu, unapigwa tu. Alafu nahisi hujawahi kushinda hata show moja. Yaani wewe unapoenda tu unapigwa. Hivi ushawahi kukashinda hata mara moja? Natola kana ngwela kede. Itanage kuku na kusamini. Sio kweli. Bahati nzuri tunaye hapa na muuliza mambo yanakuwa safi. Eti Shinje ulishaku kupiga naye show hata moja na akakushinda? Lelo ndenka lakaja. Kalakaja danke oko abulele. Nimefanya makosa sana kuwaeta wote. Ningemwita mmoja mmoja hapa ningekuwa nimeshafanya kitu cha maana sana. Sasa cha kufanya wewe unatakiwa ukae kimya. Niongee na mmoja kwanza. Alafu nikimaliza afu ndo tunakuja kwa mwingine sasa. Sasa mbwa zilivyokataa hivi bwana Shinje, kwa wewe una mpango wa kufanya biashara gani au yaani una mpango wa kufanya kitu gani? Nene Shinje na lele manje. Oh my god. Kwanza kile kilichokushawishi mpaka unataka ulime bangi ni nini? Ningemwita chela gepe. Wewe unaweza kanipeleka kwenye mikono ya Samia wewe. Sasa cha kufanya kaa pembeni kwanza niongee na budagala. Wewe budagala unaona ulikuwa unataka kuzungumza kitu. Ulikuwa unataka kuzungumza kitu gani? Fukuza. Anifukuze nani sasa kati ya wewe au Shinje? Kabundi. Kabundi unoko. Fuck you. Kabundi unoko. Fuck you. Naongea na nyinyi mnaanza wewe mnarushiana maneno. Wewe maneno naondoka sasa. Baki peke yenu sasa. Mimi mwenyewe na kazi zangu za kufanya nyingi. Kuwaita hapa na maana nataka niwasuluhishe kesi yenu hiyo safi. Na hizi soda nilikuwa nataka niwape. Naondoka nazo. Ili mjue kwamba sisi waga hatuhitaji masiara. Oh my god. Unasemaje budagala? Budagala. Narudi haya. Nikirudi matakuwa mnilipe. Wewe Shinje utakuwa nipe shilingi 5000 na wewe budagala utakuwa nipe. Hebu Shinje kwanza leta 5000 hapa. Ewa. Wewe kwanza ni mtoto mzuri sana. Hii 5000 inakaa humu. Budagala? Huya! Shinje mwambie huyu anipe pesa. Oh my lady hello budagala. Kwa hiyo amebakiza nini sasa? Usaji Yesu mbele na shiombe na 200 na makashi ya kwenda. Naondoka sasa. Oh, kumbe anauna hata pesa, eh? Naondoka sasa. No, budagala unashika nini mkono na wakati umesema una hela? Tatizo lenu nyinyi mkipiga show hamtaki hata kunipa 50000. Huyu akatoa 50000 akanipa, huyu akatoa 50000 akanipa. Tatizo lenu mnakula kichoyo. Sijui tu kwanza huo mwaka unaoanza 2023 kama naweza nikapata hata 50000 hata 10000. Tutakukumbuka. Tutakukumbuka. Aya. Vema TV.